Turudi kwenye kisa cha yule jamaa aliyeingia katika nini? Katika ukumbi wa harusi bila vazi. Yani aliingia kwenye ukumbi wa harusi bila kukubali vazi. Vazi pale mlangoni. Vazi ni kitu gani? Vazi la harusi ni kitu gani? Ufunuo 19 mstari ule wa 8, alafu tasoma Ufunuo 14 mstari wa 12. Ufunuo 19:8 imeandikwa yako. Inasemaje? Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Kuvikwa kitani nzuri ingarayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Amina. Kitani nzuri, vazi la harusi ambalo kila anayeingia anavishwa. Amen. Wapendwa marafiki zangu, nisikilizeni. Hapa naongea na kila mtu anayejiita Mkristo. Mwenye tumaini la kuulithi uzima milele. Amen. Baada wa Yahudi kukataa, ukumbi ukafunguliwa. Wote wakaitwa. Tumeokotwa barabarani. Watu wa mataifa sasa tunaingia kwenye ukumbi kusubiri harusi. Lakini unapoingia kwenye ukumbi, unapobatizwa, unapoamini, unapoingia katika Ukristo, masharti yake ni kwamba ni lazima upokee vazi la harusi. Amen. Vazi la harusi. Amina. Hivi tulivyo wote hapa tulipo, tumekaa kwenye ukumbi tunasubiri harusi ifike. Amen. Sikiliza, wote hapa tulipo tumeingia kwenye ukumbi, halafu tunasubiri harusi ianze. Amina. Lakini kabla ya harusi ya mwanakondoo kufika, kuna ukaguzi unapita. Hiyo ndio inaitwa hukumu ya upelelezi. Yani kuna ulinzi unapita, kila moyo wa mtu unakaguliwa. Amen. Wanafika kwa fundi mitambo, wanamwangalia fundi mitambo, ulikuwa unafunga mitambo kweli? Una vazi la harusi? Wanaenda kwa waimbaji. Waimbaji, mumeimba vizuri katika ukumbi huu, tunamsubiri bwana harusi. Je, muna vazi la harusi? Wanakuja kwa mhubiri. Wewe mhubiri, unaendelea kuwaweka watu. Je, una vazi la harusi? Nalielewa au mmetekewa? Wanaonielewa punge mkono. Amen. Sieka watu kwa sababu ya mchana huu watu wamelala usingizi. Sikiliza mpendwa, kinachoendelea sasa hivi kwa kila anayejiita Mkristo, hukumu ya upelelezi inaendelea. Kwa hiyo tuko kwenye ukumbi wa harusi, tunasubiri bwana harusi aje. Sasa ukaguzi unapita. Je, tunaposubiri tuna vazi la harusi? Vazi la harusi. Sasa Yohana anaambiwa hicho kitani, hilo vazi la harusi ni matendo ya haki ya nani? Ya watakatifu. Amina. Watakatifu wana sifa mbili tu. Moja, Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira takatifu. Yohana anaendelea kueleza kwamba kama wewe uko na msubiri Yesu katika ukumbi huo,
Sikiliza, ni lazima uwe na sifa hizi mbili. Wazishikao amri za Mungu. Wazishikao amri za Mungu. Na imani ya Yesu. Na imani ya nani? Ya Yesu. Na imani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo sifa za watakatifu ambao wanamsubiri Bwana arusi kwenye ukumbi, ni lazima wamwamini Yesu. Amen. Pango ukombozi. Amen. Waukubali. Amen. Ili wapate Roho Mtakatifu. Amen. Na wajue mapenzi ya Mungu. Amen. Amri za Mungu. Amen. Na neno lake. Amen. Hao ndio wanakuwa wamevishwa haki ya Kristo. Amen. Wayahudi walimpokea, waliamini juu ya amri za Mungu, lakini walikataa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wakawepo lakini wakiwa na dini ya nadharia. Wapendwa, kizazi tunachoishi na wakati tulio nao, tunapaswa kumwendea Yesu 100%. Amen. Ili haki yake Yesu ndiye atupatia haki ya sisi kuitwa watoto wa Mungu. Amen. Tunapomwendea Mungu, hatuonekani sisi, anaonekana Kristo. Amina. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitakuwa sijafanya vyema kama nitaondoka kwenye mkutano huu bila kuliweka vizuri hili, ili wanaobatizwa walioingia wajue kinachotakiwa. Amen. Na wote waliohudumu kama wanatimu wa mkutano huu waelewe kinachotakiwa. Amen. Na wote wanaosikiliza waelewe kinachotakiwa. Amen. Amen. Kwa hiyo tunamwendea Mungu kwa kuvishwa haki ya Kristo. Ndio maana nasema wamkitanio nzuri ni matendo ya haki. Matendo ya haki hayo ya watakatifu, matendo ya haki hayapatikani kwa nguvu za mtu, hayapatikani kwa uwezo wa mtu, hayapatikani kwa ujuzi wa neno. Haki ya watakatifu haipatikani kwa kuwepo kanisani muda mrefu, haipatikani kwa kuabudu kanisa fulani. Haki ya Kristo inapatikana kwa kumwamini Yesu. Amen. Yeye akiingia ndani, akiingia ndani, akiwa ndani, Roho Mtakatifu anampatia mtu ushindi. Amina. Wa kutembea katika tabia ya Kristo. Amina. Na kutii amri zote. Amen. Amen. Haki ya Kristo. Bwana anasema hivi, walikuja watu wote, wawe ni makahaba, wawe ni wezi, wawe ni walevi, walikuja na tabia zao, lakini walipokutana naye, walipokutana naye akawabadilisha. Amen. Akawavisha basi. Amina. Tabia zao. Amen. Zikafa. Matamanio yao yakafa, yeye akainuka. Amina. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa sikilizeni, Wafilipi 3 mstari wa 8. Wafilipi 3 mstari wa 8. Wafilipi 3 mstari wa 8 nasemaje? Imeandikwa ya kwamba nasemaje? Naam. Naam. Zaidi ya hayo. Zaidi ya hayo. Na yahesabu mambo yote kuwa hasara. Na yahesabu mambo yote kuwa hasara. Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kwa ajili ya uzuri usio na nini? Usio na kiasi. Usio na kiasi kwa kumjua nani? Kristo Yesu. Kwa kumjua Kristo Yesu. Bwana wangu. Bwana wangu. Ambaye. Ambaye. Kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Nimepata hasara ya mambo yote. Oho. Nimepata hasara ya mambo yote. Nikihesabiwa kuwa kama mavi. Nikihesabu kama mavi. Ili nipate Kristo.
ili nimpate nani? Kristo. Ili nimpate nani? Kristo. Wapendwa marafiki zangu, o Kristo ni gharama. Amen. O Kristo ni gharama. Amina. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unayafurahia. Ulikuwa na disco, ulikuwa na kwenye bar, ulikuwa na mahusiano na wanawake au wanaume, ulikuwa na kufanya uasherati, ulikuwa na kufanya zinaa na mambo mengine. Lakini nasema baada ya kukutana Kristo, mambo yote niliona kwamba na faida kwangu, nimeona kama nini? Kama kinyesi. Amina. Kama choo. Amen. Hallelujah. Amina. Ndio maana nimewaambia marafiki zangu ambao tuko hapa tukiendesha mikutano hii, kama bado hatujayaona yale ya mwili kuwa kama choo, bado hatujakutana naye, hatuna vazi la haki. Hatuna. Kama bado tuna mambo ambayo yanakinzana na neno tunalihubiri, kama bado kuna mambo yanayokinzana na injili ya milele, hatuna vazi wala hatuwezi kufanya nini? Kusherekea hiyo harusi. Haiwezekani. Kwa hiyo marafiki zangu mliobatizwa, anachokitegemea Kristo ni kwamba muone mkono wake. Amen. Kama ambavyo mmegeuka, kama ambavyo mmeita, kama ambavyo mmetoa uamuzi, mtazameni Yesu. Amina. Mtazameni katika neno. Mtazameni Yesu. Amina. Kwa maombi. Amen. Kwa maombi. Amen. Na kufanya kazi yake. Amina. Nanyi mtashinda. Amina. Amen. Mtashinda. Amen. Mtashinda. Nilipokuwa nahubiri mkutano kama huu kimoja ya Burundi, nikaita kwamba walevi wote wanaitwa, makahaba wote wanaitwa, wakaja walevi, wamelala hapo chini, walevi wakaja Burundi katikati ya mji, wakaja makahaba, wakaja walevi. Sasa watu wakaanza kuniambia, wewe mzee una kichaa, unawaita walevi kweli? Wewe mzee una kichaa. Wakaja walevi kweli, wafuta wa banki, wanaolewa na madawa yale ya kulewa. Burundi kuna watu wengi walevi kwa sababu ya vita. Wazazi, utakuta wazazi wote, familia yote wazazi wameuawa na vita. Kwa hiyo wamebaki vijana, hawana mbele wala nyuma, wanaishia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo wakaja, wamekuja pale wengine wanatoa maudenda, wamekuja, wakaja spiri. Nikamwambia Yesu, hawa ni watu wako, umenileta hapa ili hawa watu wakolewe. Sasa nikawaombea wale watu. Baada ya maombi tukaondoka, lakini kahaba mmoja akanijia akasema, mtumishi, ninahitaji kuongea na wewe. Watu wakaanza wanasema, wewe huyu mjui? Huyu ndio kahaba wa hapa, unaongelea nini? Nikamwambia hawa ndio Yesu alikuja kufanya nini? Kuwatafuta. Amen. Kaongea naye. Baada ya maongezi, yule kahaba akaanza kulia, analia kwa sababu ile kazi anayofanya ukahaba, aliingia kwa sababu ya maisha, lakini haipendi. Baadaye nikamwambia, usilie, kuanzia leo utakuwa mtumwa wa Kristo. Amina. Wazee wakaja, watu wa dini wakaja, huyu ni kahaba. Nikasema hawa ndio Yesu anawatafuta. Amina. Wapendwa, mimi niwaambie, baada ya maombi yale, yule kahaba tukamkabidhi kwa wazee wa kanisa. Amen. Na mashemasi wakampatia nguo nzuri. Amina. Kana pana taarifa kwamba ni mwimbaji wa kwaya. Amina. Mwingine ambaye alikuwa ni kijana ambaye amekuja pale anatoa udenda wa ulevi, alipoombada maombi yale akaondoka. Alipoondoka, tulikuwa tunafanya maombi asubuhi kwenye uwanja kama huu. Saa 11 tuko pale.
11 kamili tukamkuta ile kijana yuko pa amekaa. Watu wanajiuliza, "Hey, huyu anatafuta nini hapa?" Mimi nikamwambia nikamkumbuka kwamba alikuwepo kati ya wale vijana wa jana. Tukamuuliza, "Kijana imekuaje?" Akasema, "Mimi niliporudi kwenye pagala, walikuwa nakaa kwenye majumba ambayo hayafanya nini? Hayajaezekwa. Niliporudi kule, nilipokutana wenzangu wakanifukuza, wakasema wewe umeenda pale kwenye mkutano hatukutaki. Kwa hiyo nikaamua kuja kulala wapi? Hapa. Ndio maana niko hapa." Hana maudenda tena, hana ulevi tena. Wapendwa, tulipoondoka tukatafuta pesa, wakampatia mtaji, akaendelea kwa kanisani. Kwa niwaambie ni wapendwa, ukikutana na Mungu, Yesu tunamhubiri, injili tunayoihubiri inabadilisha watu. Lakini lazima uhesabu gharama. Amina. Kwamba kuna mambo ulikuwa unayapenda, ulikuwa unayapenda, ni lazima hayo mambo uyapeleke kwa Kristo. Amen. Huwezi ukashinda mazoea ya dhambi. Huwezi ukashinda mazoea ya ulevi. Huwezi ukashinda mazoea ya zina na ngono. Huwezi. Huwezi. Lakini ukienda kwa Kristo, ukamwambia mimi siwezi, yeye anakupatia uwezo wa kukubadilisha. Amen. Akikanda ni yako, ukashinda dhambi hiyo, ukashinda, ndipo nasema wewe umevishwa vazi. Amina. Kwa hiyo kuna watu wengi walioga maji kama kambare, lakini wanaendelea kusumbua makanisa. Bana niwaambia, huko makanisani watu wanagongea makanisa yao na madhehebu yao, lakini maisha yao ni walevi. Kuna watu wanagongea makanisa yao kwa sababu huko wanaruhusu pombe, wanaruhusu kila ulevi na kila namna ubaya. Wapo tu,